Sasa hivi VAT inapendeza. VAT kwa maendeleo ya wananchi sasa hivi. Safi. VAT? Eh. Hey. Maendeleo namna gani? Si maendeleo ya wananchi. Eh. Hey, bwana. VAT maendeleo ya wananchi. Sasa hivi safi. Unaona maendeleo yapo. Toka zamani watu walikuwa wanalipa kodi ya maendeleo. Sio VAT ndio inaleta maendeleo. Ndio. Sasa nyinyi bwana, nyinyi wananchi bwana, mda mwingine bwana mnakuaga na nyinyi mwelewi. Unaambiwa VAT ni kwa maendeleo yenu nyinyi wenyewe. Unaona? Angalia. Maneno rahisi tu. Kodi ya maendeleo toka zamani ndio tulikuwa tunafanya maendeleo ya nchi yetu. Salamu alaykum. Baba. Shikamoo. Baba, karibu. Baba, show. Salamu. Mambo vipi? Vipi habari za nyumbani? Safi tu. Salamu sana. Salamu. Mambo safi tu. Vipi? Huyu bwana ananiambia VAT inaleta maendeleo. Nikamwambia maendeleo toka zamani sisi tuna. Sasa hivi ndio anazidi. Tunalipa. Afayaje? Yanazidi maendeleo. Maendeleo yanazidi sasa hivi. Ile VAT. Unaweza kunionyesha hiyo kodi ya maendeleo imefanya nini? Hii kodi ya maendeleo? Tunalipa. Hivyo. Zamani ya maendeleo. Ndio hizo barabara unazoziona. Zipi? Sisi kwa mchini hapa kuzote zinalima. Sikodi ya maendeleo. Na uhakika huu? Sasa kumbeli. Hizo barabara zilizokuja zinajenga na Kajima. Utaki sasa. Huyo Kajima anajenga bure. Tatoa msaada yeye mwenyewe akasema nitatoa msaada kwa ajili ya barabara hizi nizijenge. Utasema kodi yako imetumika pale. Mzee Pagu. Je, wale nani waliojenga hizi barabara? Kule walikotoka wamekuja bure si kwa ajili ya si pesa yao. Hela zenu. Ah? Wametoka kwenye nchi yao, wametumia pesa yao na wametoa msaada kutumika hapa katika nchi yenu. Wewe kodi yako imefanya kazi gani? Mmenunua lami. Lami wamekuja nayo wao wenyewe. Barabara nyingi zinajengwa. Ndio wanajenga kwa misaada yao wenyewe. Wewe kodi yako utafuti inatumika kinamna gani? Wewe uone kama wao wanasema ya kodi ya zamani. TANESCO uone umeme unakuja mwingi. Haya. Luku katoa nani? Katoa msaada Afrika Kusini. Posta. TTCL. Wapo wazungu pale sasa hivi wanaendesha. Sio wamekuja kuweka kitega uchumi? Sasa kitega uchumi kodi ya wao kule ndio wamekuja kuiendeshia pale kwa sababu tayari ile kampuni ilikuwa inakufa. Bwana Redi. Wao kwa sababu ile hela kodi ya maendeleo ilikuwa imetumika kwa shughuli nyingine. El Nino. Yaani unataka kusema hata sigara vipi? Sigara. Wapo pale mkaburu au Afrika Kusini anaendesha. Ah, kaburu hayupo. Ndio, Afrika Kusini. Sio hiyo maendeleo yenyewe unaona? Maendeleo gani? Sigara nyingi. Sigara nyingi kwa sababu gani? Wewe uliambali ulikuwa unalipa maendeleo kodi yako inafanya nini? Umefanya nini? Kiwanda cha bia kile pale tumekiuza. Sasa hivi kinaingiza hela chungu nzima. Ah, hatukuuza iko chini kwetu hiyo. Sasa bwana ngoja nimuulize bwana Redi, wewe unapinga ile swala au wewe unakubali? Mimi sio kwamba ile swala la VAT unapinga kama sio maendeleo ya wananchi au unakataa? Maana nakuona na maswali mengi wewe. Mimi VAT kwa ajili ya maendeleo ya nchi mimi sijapinga. Mimi nataka nielewe kodi ya maendeleo imefanya nini? Ndio hii unaiona mabarabara yanatengenezwa, kila kitu madaraja yanajengwa. Ndio kodi ya maendeleo nyingine tulipeleka kule kwenye El Nino. Ala, imetumika kule. Sasa kwa hiyo sasa maendeleo ya wananchi hakuna hapo. Wewe bwana Redi unaambiwa maendeleo ndio hiyo VAT na ya maendeleo ya wananchi hapo ndio kifu chake. Mimi nasema si hapo mzee. Mzee hapo bana mimi sijakubaliana. Kwa sababu gani? Kodi ya maendeleo iko pale pale. Watu tunaendelea kulipa. Sawa? Ndio mpaka leo. Mpaka leo watu wanalipa kodi ya maendeleo. Sawa? Leo kuna VAT kodi kwa maendeleo ya nchi. Tena maandiko za VAT kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Mwananchi anataka fanye nini? Alipe. Sasa je, hii kodi ya maendeleo imefutwa? Si unaambiwa kodi ya maendeleo ya nchi si inaendelea katika nchi? Katika nchi? Kwa hiyo kama kodi ya maendeleo kwa maendeleo ya nchi sisi tuwe tunaumia tu. Wewe ujui kitu. Ona wananchi hapa bado hawajaelewa. Kwa hiyo inastahili tuwafafanulie. Je, kodi ya maendeleo ambayo tayari miaka 15 mwananchi alikuwa analipa imefanya kazi gani? Leo tunaanza na VAT kodi mpya kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Je, ya nyuma imefanya nini?
Mambo yamekuwa mabaya sana katika mambo gani? Kila unapopita katika mji ndio barabara utakuta watoto na mifuko ya lambo ile wanaokota matakataka. Ni watoto gani hao wa mitaani? Bwana watoto wamezidi, wajukuu zangu wamekuwa wengi siku hizi. Sijui namna gani. Mimi ninasema mzee Pwagu, ili swala linapigiwa kelele, lakini siku hadi siku mzee Pwagu utakuta watoto wanazidi. Yaani ukiamka leo, ukilala leo, kesho ukiamka utakuta wamezidi 5-6 ndani ya mitaa. Au nyinyi wazee wanangu nyinyi wajukuu zangu wa mwatunzi. Hatuwatunzi namna gani bwana? Sasa wewe mtoto anakuletea balaa unampiga kibao tu. Kutunza nini? Eh? Sasa unapiga kibao tu. Salamu aleikum. Bwana, salama. Habari gani mama bwana? Habari gani? Bwana vipi? Ah, salama tu. Shughuli? Ah, nzuri. Vipi? Bwana anasema huyu mzee bwana. Muulize nishamwadishia huyo. Mitaani kumezidi siku hizi watoto wa mitaani. Unaona bwana, anasema kila chochoro kipita utakuta watoto wako kwenye majalala wanaokota. Basi nakwambia umezidi. Sasa mimi ndo namwambia mzee Pwagu, namwambia bwana hilo swala linatiliwa mkazo. Yaani utakuta watoto na mifuko ya lambo wanaokota watoto 20. Wakapelekwa kituo cha kulelea watoto. Basi kesho umezidi tena zaidi ya wale. Sasa unajua tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Watoto tu akili yao mbaya. Kwani kuna tatizo? Ah, mtoto ana akili mbaya. Kumbe nini? Mtoto aweza kuwa na akili mbaya. Mtoto anakuwa na akili mbaya ikiwa mzazi wake wewe humtunzi. Unaona? Eh? Wewe humtunzi vipi? Mtoto wako wewe unaweza kumtupa? Ba. Sasa wewe kila siku narudi melewa saa 8 saa 9 za usiku. Uko mbwimbwili hivi. Melewa nimefurahi. Hata kuna kama unafurahi basi unarudi mapema, si umefurahi kidogo. Sasa hata kama mimi ndo nikilewa mtoto yeye hapo, kuna kosa gani hapo? Na kati yeye anatakiwa lale ndani. Yeye anakosa. Anataka apate maadili ya mzazi wake. Ah baba. Kuna lingine utakuta wazee wenzangu wengine hao wajukuu zangu wanapigana mbele ya watoto wao wanatoa matusi. Afu yeye anashabikia. Sikaniuzi? Unaona? Sasa wewe watoto mahali pa mama yake kaniuzi, sasa lazima nimpige. Unaona? Sasa je, mtoto pale anajifunza nini? Hivi atajifunza kweli kwamba mimi ninakaa na wazazi wangu katika malezi mazuri? Hakuna. Natakiwa baba na mama mkae katika maadili mazuri ya kuweza kumuelimisha yule mtoto ajue kwamba na mimi nitakapokuwa mkubwa nikipata watoto niwafundishe hivi. Bwana Redi, kumpiga mtoto ndio unamfundisha? Hiyo sio fundisho. Wewe unasema bwana wewe na huo amjui kukimpiga mtoto anakuwa na akili sana. Ya kukimbia ataondoka pale. Akili ya kuondoka atakuwa nayo kwa sababu hana raha ya anapigwa kila siku. Baba wewe unamfundisha au unampa mwili uwe wa ngurumo awe sugu? Manake anajua hata kama nikikosa baba atanipiga tu kidogo. Unaona bwana, mimi nitafurahi na nitapenda kwamba watoto wa mitaani wanaongezeka matatizo yanatokana na wazazi. Kwa sababu wazazi hawako katika maadili ya kuwaelimisha na kuwafundisha watoto wao. Leo mzee Pwagu utakuwa na mwanao, utampeleka shuleni, unataka ajifunze? Utamlipia karo, atasoma, atajua kila kitu. Kama huko katika chimbuko la mzazi hakuna maelewano, hivi unafikiri huyu mtoto atajifunza nini? Ubaya. Sasa matokeo yanatoroka pale kwa sababu ndani hakuna maelewano, ataondoka atakwenda zake mitaani. Hata kama watu watafungua vituo vingi, vikundi vingi vya kualilia watoto wa mitaani, itakuwa ni kazi bure. Kwa sababu gani? Watoto wanakuja kila siku kutokana na mfarakano wa wazazi. Sasa cha msingi ni kwamba mtoto wako utampeleka shule, atasoma. Na hata kama atasoma namna gani, lakini mwalimu aliyokuwa mkubwa zaidi ya wale ambao wanaofundisha shuleni ni mzazi ambaye ndio mwalimu mkuu wa mtoto wake.